imani inayocontrol dunia, imani inayoendesha ulimwengu huu, imani inayoendesha siasa, inaendesha ulimwengu, inaendesha taasisi nyingi. Na imani hiyo tayari imejipenyeza hata ndani ya kanisa na inafanya kazi kwa bidii kubwa, na watu wengi wamejisajili katika imani hii. Ninamaanisha free masoni. Imani hii imelenga mambo matatu: ni kupotosha, kuwageuza watu wanaosema wameokoka, wanamtumikia Mungu, lakini kumbe ni uongo. Lakini imani hii imeambatana na vitengo kadha wa kadha, japo kwa yenyewe ndiyo nembo kubwa. Imeambatana na kitengo kingine kinaitwa Majesusi au Jesus. Kwa lugha nyingine, Majesusi. Vyote ni vitengo vya shetani vinavyoendesha ulimwengu huu na vinafanya kazi kwa siri kubwa, kwa vazi la kutoa misaada ama kumtajirisha mtu. Lakini kitengo cha pili kinachoambatana na kitengo hiki kinaitwa Ilumineti. Ilumineti. Wengi wanafikiri Freemasoni ndio Illuminati, lakini Freemasoni ni mama wa vyama hivi viwili vinavyofanya kazi kupeleka matokeo ya giza kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo nafikiri wengi wameendelea kusikia habari hizi. Ni maisha ambayo baada ya kushinda BSS, namaanisha Bongo Sausage, na ndipo nikawa nimeingia katika ibada hizo. Baada ya kuonekana na sifa na vigezo vya kuweza kutumika na shetani katika imani hiyo, lakini kwa neema ya Kristo Yesu mwenye uwezo na nguvu, mwenye wivu na watoto wake, aliweza kuniokoa. Hata leo nimesimama katika jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu kama unanielewa. Lakini wengi pia watakuwa wamenifahamu kupitia ajali mbaya ya gari ambayo iliyojitokeza, iliyosababishwa na Freemasoni baada ya kuniwinda kwa muda mrefu ili kuniondoa katika ulimwengu huu nisiendelee kuzungumza na kuzitoa siri ambazo utazisikia katika viwanja hivi. Haleluya. Yesu asifiwe. Na kwa hiyo wengi wamenifahamu kupitia ajali hiyo. Pia ni ajali ambayo iliyokusudiwa na adui shetani, akiwa ameshikamana na vitengo vyake vilivyoko ndani ya makanisa, mitume, manabii na viongozi, baadhi ya maskofu wameshikamana kwa lengo la kulinyamazisha katika uso wa dunia. Kwa hiyo waliungana ili kutengeneza kifo changu baada ya pambano la muda mrefu, ili kunirejesha labda kwao au kuniua kabisa. Lakini ajali iliyotokea nikiwa na safari kuelekea pale kwenye ziara yangu ya mwisho ya mkutano wa kuzunguka kuhubiri injili na kufunua siri hizi pale Kigoma, na nipo wakati narudi, ilikuwa usiku wa manane, nipo walipo ni attack usiku wa manane kwenye saa saba saba hivi, wakanisababishia ajali. Walikuwa wameunganisha nguvu zao na ilitokea ajali mbaya iliyosababisha ulimwengu pia ulistuka, maana lilikuwa tukio la kuogofya, halijawahi kutokea, na ilisababisha nikavunjika paja kama unavyoona hii paja, lakini pia ilisababisha ili goti pia likang'oka ikatoka, ilisababisha kiuno kikavunjika, ilisababisha mkono ukafyatuka, ilisababisha utumbo mdogo ukakatika katika vipande vitatu.
kilisababisha kibofu cha mkojo kikapasukia ndani ya tumbo na kikamwaga damu nyingi sana, na ilisababisha pia kuclick kwenye kichwa changu hiki unachokiona. Na hapa ukiniona ni kweli kwamba ni muujiza unaotembea. Haleluya, Yesu asifiwe. Bungeza Yesu makofi na migeregere. Kwa hiyo kwa neema ya mheshimiwa rais mwenda zake Magufuli, mbaye alifanyika kwa baraka akishirikiana na mkuu wa mkoa mstaafu mheshimiwa Paul Makonda, pamoja na wananchi wa Tanzania na dunia yote kwa ujumla iliyosimama pamoja nami kusimama na kupambania uhai wangu, takribani pesa nyingi ambazo nilitajika kwa ajili ya matibabu nchini Tanzania. Madaktari wote mabingwa walishindwa kuweza kuleta suluhisho, na ikaonekana kwamba endapo kama wataendelea kufanya operation zile walizofanya